Hello. Uko wapi maji? Mimi niko hapa kwenu. Mimi niko hapa kwenu. Asa tokea tokea. Tunde kwa nyumba. Aki brodhangu wako. Wachana mbibu. Sunu jongo tuviliana kwa nga mkari. Akuna, hivyo ananishinda mimi. Hata kuchapa. Uwe tuende kwa nyumba. Ai, siyezi kupeleka kwa nyumba yetu. Wachana mbibu ya brodhangu. Brodhangu atanichapa. Uwe aniezi mimi. Ako. Aniezi. Sasa kuwezi atina hata kuchapa ya ni mkubwa kuliko. Sunu kwamba mimi ni mso. Ato hiyo, achana hiyo uso yako. Bani. Aki siyezi, mimi siyezi. Brodhangu atakuchapa. Nataka kuniona mimi hapo nikonta hapo na nyumba. Sina ingia hapo tu kwa nyumba. Kufanya nini? Mimi nakaa tu. Kukaa tu. Ai. Shida. Ai. Ai.